Wasikilifi hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono asalamu alaikum. Hey! Naona Kilifi mko chonjo. Mko rada kabisa. Basi mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya maendeleo ya Kilifi County. Sawa sawa. Hii soko nimekuja kuanzisha hapa ni kwa sababu niliwaeleza wafanyabiashara hasa kina mama ya kwamba tutawapangia mahali ya kufanya biashara, sokoni, mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Hapa nimeweka milioni 50 ya kujenga soko ya Kilifi. Na hii soko, nimesema hii soko iwe imekamilika kabla ya Disemba mwaka huu. Mimi nitakuja hapa kuifungua. Ni sawa? Na sio hii soko peke yake. Soko tunajenga hapa Kilifi ni soko 8. Hii ni moja yao. Na nimeweka milioni 600 ya kujenga hizo masoko. Wafanyabiashara kina mama wa hapa watakuwa na nafasi ya kufanya biashara mahali kuna heshima, na mahali kuna usafi, na mahali kuna stima na maji. Tumeelewana? Vile vile mimi nimefika hapa ili pia niwaeleze katika program yetu ya housing. Hapa Kilifi tunajenga nyumba 5,000 Kilifi County. Vijana wa Kilifi mnanisikia? Nimesema nyumba 1000 ngapi? 5,000. Hizo nyumba 5,000 na tayari tuko na ardhi hapa Kilifi, tunaanza hiyo kazi. Mimi nitakuja hapa kuianzisha rasmi hivi karibuni. Mimi nahitaji vijana 10,010 wa kufanya hiyo kazi ya mipango ya nyumba. Vijana mko? Vijana mko? Mimi nahitaji plumber, nahitaji mason, nahitaji architect, engineer, technician, electrician, mtu ya mkono, mtu ya kuuza simiti, mtu ya kulete mawe, mtu ya kukoroka mkokoyo, mtu ya mkono. Mko tayari kwa hiyo kibarua? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kujagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ile kazi iko sitafanya. Hebu nione wale wanasema tuko tayari kwa hiyo kibarua. Vile vile mimi nimekuja hapa shughuli ya stima. Leo mimi naanzisha hapa stima. Tumeweka shilingi bilioni 1 katika stima ya watu wa Kilifi County. Na mpango yetu ni kuunganisha watu wengine wapya 15,000 kwa huduma ya stima. Mimi naenda kuanzisha hiyo program kule Ganze, kule Bamba. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo stima tunataka ifike kwa nyumba ya kila mwananchi, ndio tuhakikishe ya kwamba stima sio starehe ya wadosi, stima ni haki ya kila Mkenya. Mnanielewa jameni? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa mambo ya maji ya Kilifi County. Pale Baricho tumejenga mradi mkubwa wa maji. Tumetumia karibu shilingi bilioni 2 ya serikali. Leo mimi naenda kuifungua rasmi ndio maji ifike hapa Watamu. Si mnataka maji ifike Watamu? Na ifike Kilifi. Na ifike Mombasa. Na ifike Malindi. Ndio naenda kufungua hiyo program leo. Nilikuja hapa mwaka uliopita na nikasema ya kwamba mfereji iwekwe kutoka kule Baricho mpaka Malindi, mpaka hapa Watamu, mpaka Kilifi, mpaka Mombasa. Ndio tuhakikishe ya kwamba maji inapatikana ya kukunywa nyumbani na maji yenu mnayotumia katika viwanda zenu. Tumeelewana jameni? Hiyo ndio mpango mimi nimekujia leo. Na mimi nataka niwatangazie vile vile hawa vijana wale mko katika Technical Training College ya Kilifi North hapa. Wapi hiyo TTI iko? Wapi hiyo TTI hapa? Si Technical Training College ya Kilifi iko area hapa? Nataka niwatangazie vijana pale katika Technical Training College ya Kilifi North tunaweka hostels ya vijana 600. Na hiyo kandarasi nimepanga inatangazwa in the next 1 month so that we can build. Nimekubaliana na Owen Bayer. Wapi Owen Bayer hapa, kiongozi wetu wa hapa? Huyo jamaa Owen Bayer nimekubaliana na yeye. Hii soko, yeye amenikimbiza sana mambo ya hii soko. Mimi mpaka nikamuuliza mbona unaniendesha kama gari ya miraa? Huyu mjamaa ananiendesha vibaya sana, ananisukuma kunisukuma. Nimekuja kumstaki kwenu, mwambie anipeleke polepole. Mtamwambie anipeleke polepole? Mtamwambie anipeleke polepole? Ati hapana. Unataka aniendeshe mbio? Kama gari ya miraa? Kumbe nyinyi ndio mmemtuma. Asalala. Matatizo yangu ni mengi kweli. Nilikuwa nafikiri nakuja kujitetea kwenu. Kumbe nyinyi ndio wenye matatizo makubwa, mnasukuma huyu jamaa. So bwana Owen Bayer, hiyo hostels uliniambia ya Technical Training College hapa, hostels 600 mimi nitajenga katika Technical Training College ya Kilifi North hapa. Hostels 1000 mimi najenga katika Pwani University pale, tayari tumetangaza kandarasi, ndio vijana waweze kupata mahali pazuri pa kusomea, ndio tuwe na vijana wenye ujuzi, wenye taaluma tofauti tofauti, watusaidie kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Kilifi tunaelewana? Watu wa Kilifi tumeelewana? Katika hiyo mpango yote, mimi vile vile nataka nimshukuru gavana wetu Gideon Mungaro hapa. Huyu mungwana tumeshirikiana na yeye katika hiyo kazi. Asubuhi ya leo, nataka mnisikize. Asubuhi ya leo nimetoa pesa 1.7 bilioni ya wavuvi ya Pwani, ikiwemo pesa milioni 250 ya milioni 350 ya watu wa hapa Kilifi County. Vijana wavuvi mnanielewa? Na nimesema hivi, mbali na ile boat tuliwafanyia ya fishing, pia hapa Kilifi tutawapatia boat 5 ya deep sea fishing. Munaweza kwenda huko mkakaa siku moja mkitafuta samaki. Na hiyo tutanunua kama serikali ya Kenya, tutatumia karibu milioni 600 kununulia vijana wa hapa Kilifi ile boat ya deep sea fishing. Hawa vijana waweze waende kuvua samaki, watuletee chakula, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Vijana wa Kilifi mko tayari jameni? Mutashindwa na hiyo kibarua? Muko tayari? Kilifi muko tayari? Hebu nione wala wa Kilifi wanasema tuko tayari. Very good. Vile vile mimi nimesema fish landing site zile 5 niliwaambia, tumeshapatiana kandarasi, tunajenga hizo fish landing site, tutaweka mambo ya storage, tutaweka mambo ya cold room, ndio nyinyi muweze kufanya hiyo biashara kwa taratibu na kwa njia ambayo itawapatia mapato, itatuzalishia chakula, na wale ambao wanafanya hiyo biashara waweke pesa katika mfuko yao, tuweze kupanga vile Kenya inasonga mbele. Ya 3, mimi nataka vijana wa hapa Kilifi mnisikize. Vijana mko? Vijana mko? Mimi nimebadilisha sheria. Hawa wabunge walibadilisha sheria, sasa tuko na sheria mpya ya CDF ambayo itaweka pesa katika kila ward, pesa ambayo itahakikisha kwamba vijana hawa wanapata ajira, ile inaitwa digital jobs. Kila ward, my brother, huyo ndugu yangu Owen Bayer, anisikize kwa makini. Nimemwambia ajenge ICT hub kwa kila ward ndani ya miezi 4. Mimi nitalete kompyuta, mimi nitalete internet, mimi nitalete waalimu, hawa watu wajifunze kompyuta, waweze kufanya kazi ya ajira, kampuni ya Marekani, kampuni ya Ulaya, kampuni zile zingine, wakiwa hapa Kilifi County. Nyinyi watu wa Kilifi mtashindwa na hiyo kazi? Muko tayari kwa hiyo kazi? Huyu jamaa afanye kazi haraka, ndio nifanye sehemu yangu. So my friend Owen Bayer and all the other members of parliament, I want to ask you that every member of parliament should do an ICT hub in every ward in Coast Province and in Kenya. Ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana. Hawa vijana wanatafuta kazi ya kufanya, ama mnasemaje vijana? Mko tayari? Tunataka tupange ajira pale kwa housing. Tupange ajira pale kwa mambo ya digital jobs. Tupange ajira pale kwa mambo ya industrialization. Na mimi nataka niwaulize watu wa Pwani, imefika wakati, mnajua sisi pamoja na hawa ndugu Kina Mungaro na sisi tulikuwa mrengo tofauti. Lakini juzi nimeamua tuachane na mirengo, tuunde serikali moja ambayo itaunganisha watu wote wa Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kilifi, Kilifi County, mimi nawauliza, mnanipatia ruhusa niunde serikali ya kuunganisha wa Kenya wote? Mnakubali tuunganishe wa Kenya wote? Hebu nione wale wanasema tuunganishe wa Kenya wote. Mnasema tuunganishe ama tutenganishe bana? Tuunganishe ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe. Niunde serikali ya kuunganisha wa Kenya wote. Na mimi nataka nimshukuru huyu dada wangu Aisha Jumwa. Huyo mama wa nguvu. Aisha Jumwa yuko wapi huyo mama? Mimi nawaambia watu wa Kilifi, hebu mnisikize kwa makini. Huyu dada yangu Aisha Jumwa huyo hapo. Huyo ni dada yangu, na mimi nataka niwahakikishie huyu mama atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuachi bwana. Huyu mama simuachi. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Si ni mama wa nguvu huyu, huyu. Si ndio? Na mimi nataka niwaeleze. Mimi juzi nimesema Hassan Ali Joho aje akuwe waziri katika serikali yetu hii. Watu wa Kilifi mnakubaliana na mimi? Aungane na Aisha na hao wengine tufanye kazi pamoja. Vile vile, hiyo kazi mmesikia nikitangaza hapa, ilikuwa inasimamiwa na Salim Mvurya, na alifanya kazi mzuri. Lakini pia nimempatia kazi sasa Salim Mvurya ya kupanga mambo ya investment, kupanga mambo ya biashara, kupanga mambo ya viwanda, kwa sababu tuko na dongo kundu hapa na tunataka kutumia hiyo dongo kundu kuhakikisha kwamba kunapatikana ajira ya kutosha Kenya. Pia hapa Kilifi tunataka kutengeneza special economic zone nyingine hapa Kilifi County. Huyu Mungaro nimekubaliana na yeye ya kwamba hapa mahali inaitwa nini ile? Kaloleni, sio? Hapa Kaloleni tunaweka special economic zone nyingine ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana. Watu wa Kaloleni mnasema tuendelee ama tuendelee? Kilifi mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuungane tuwe timu moja? Hebu wala wanasema tuungane tuwe timu moja. Mnasema Mungaro afanye na mimi. Mnasema Ali Hassan Joho afanye na mimi. Hawa magavana wenu tufanye pamoja. Tuunganishe Kenya. Tupeleke Kenya mbele na maendeleo kwa pamoja. Hiyo ndio jameni nimekuja kuuliza ruhusa yenu tutembee tukiwa pamoja. Kilifi tumekubaliana jameni. Tumekubaliana. Niendelee kupanga hii kazi isonge mbele. Ama mnasemaje? Kabisa. Basi hapa niko na ndugu zangu. Wacha kwanza nimpatie gavana wetu Gideon Mungaro asalimie watu wake. Haya, Watamu hoye. Watamu hoye. Wacha nione kwa mkono kama mnakaribisha rais wa Watamu, watu wa Watamu, watu wa Watamu. Basi mheshimiwa rais, wacha nichukue nafasi hii. Najua umenipa mimi ruhusa, nilikuwa nataka kuambia dadangu wasalimie, umesema utampatia kazi. Wacha aseme jambo alafu niendelee. Aisha Jumwa. Watamu hoye! Watamu one love! Mimi, watu wangu wa Watamu, Kilifi na Kenya, nataka nichukue nafasi hii leo nimshukuru mheshimiwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mheshimiwa William Samuel Ruto, kwa kunipa nafasi mimi nikawa waziri katika serikali yake. Nimefurahi sana, ilikuwa heshima kubwa na bado ni heshima kubwa. Na mimi nataka niwaambie hivi, mimi Aisha Jumwa nilimwamini mheshimiwa Ruto, na muamini mheshimiwa Ruto kwa sababu kile anachokiona akiwa ameketi mimi siwezi kukiona kama nimesimama. Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye. Na mshukuru kwa uteuzi wa ndugu zangu wawili, mheshimiwa Joho na mheshimiwa Mvurya. Mimi hapo mimi niko sawa ama namna gani? Jambo lingine, watu wetu wa Pwani sasa sisi wote tusimame nyuma ya mheshimiwa rais. Rais atakapopata nafasi awe na makini, nina imani zile ajenda zake na wahakikishieni kama anavyofanya leo hapa Watamu ataenda kuzitimiza. But let's give our president a peace of mind to work and deliver the manifesto to Kenyans. Asante sana mheshimiwa rais, hii Pwani tutaiunganisha kama unavyounganisha Kenya. Asante sana mheshimiwa rais.